Nikaa kusema kama unaweza kuwa mlevi na ukoke. Very possible. Niki cheat siku cheat na roho. Kitombolo. Kimoto lombo. Lecture hapa nje wanapewa tu degree juu ya matiti safi. Rihanna, anita tu hata kulambaga mtoto nikimkiss. Niko ndani. Msichana hata kama ni ngombe tu na uko na matiti na matako na wewe ni light skin. Ume make it in life. Bana ukua mwasha matako bro tuja kuja hapa kuoga. Jegi usiwahi guza kwa shower. Jegi unaguza kwa kitanda. Kwa shower acha zislap. Sasa celebrity na mnatukano hapa nje na Huda anasema influencers without anything. Hata kani Steve Simple boy na buruka hadi huko. Wewe umetextiwa hapa kwa DM na anaitwa nani ule ali ameachwa ule wa Logan. No, it can never be me. If you know you are tall, bana bro, tusidinyane huko. Mini koko nimeinama acute angle from you. Na inama sijui hivi, kuma ifiki. Sikuja umesema sex in the shower na mnatumia panga bwana.